Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Baraka. Itakuwa utakapoitii sauti ya Yahuwa Mwenyezi wako kwa bidii na kuyashika maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Yahuwa Mwenyezi wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujia na kukupata kwa sababu unatii sauti ya Yahuwa Aluwa wako. Utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Heri matunda ya mwili wako, mazao ya ardhi yako, na ongezeko la mifugo wako, ongezeko la ng'ombe wako na uzao wa mifugo yako. Heri kikapu chako na bakuli lako la kukanda. Utabarikiwa utakapoingia na utabarikiwa utakapotoka. Yahuwa atawafanya adui zako wanaokuinukia washindwe mbele yako. Watatoka dhidi yako kwa njia moja na kukimbia mbele yako njia saba. Yahuwa ataamuru baraka juu yenu katika ghala zenu na kwa yote unayoweka mkono wako, naye atakubariki katika nchi ambayo Yahuwa Mwenyezi wako anakupa. Yahuwa atakuweka kama taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, kama ukishika amri za Yahuwa Mwenyezi wako na kutembea katika njia zake. Ndipo watu wote wa dunia watakapokuona umeitwa kwa jina la Yahuwa, nao watakuogopa. Naye Yahuwa atakupa wingi wa mema katika tunda ya mwili wako na ongezeko la mifugo yako na uzao wa nchi yako, katika nchi ambayo Yahuwa aliwaapia baba zako kwamba atakupa. Yahuwa atakufungulia hazina yake njema, nayo ni mbingu, kwa kuipa nchi yako mvua kwa wakati wake na kubariki kazi yote ya mkono wako. Mtakopesha mataifa mengi, lakini hamtakopa. Na Yahuwa atakufanya kichwa wala si mkia. Mtakuwa juu tu na sio chini, ikiwa mtazingatia amri za Yahuwa Mwenyezi wenu ambayo ninawaamuru leo, na mtakuwa makini kuzizingatia. Kwa hivyo hamtageukie kutoka katika maneno yoyote ninayowaamuru leo, kulia au kushoto, kufuata miungu mingine kuwatumikia. Laana. Lakini itakuwa msipoitii sauti ya Yahuwa Mwenyezi wenu, kutazama kwa makini amri zake na sheria ninazowaamuru leo, ndipo laana hizi zote zitakapowajia na kuwapata. Mtalaaniwa mjini na mtalaaniwa mashambani. Kikapu chenu na bakuli lenu la kukandia kitalaaniwa. Yatalaaniwa matunda ya miili yenu na mazao za nchi yenu, maongezo ya ng'ombe wenu na mazao ya kondoo wenu. Mtalaaniwa mtakapoingia na mtalaaniwa mtakapotoka. Yahuwa atawaletea laana, kuchanganyikiwa na kemeo kwa yote mtakayotia mikono yenu kufanya, hadi mharibiwe na mfe kwa haraka, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu ambayo mmeniwacha. Yahuwa atawashikamanisha na tauni hadi atakapowaangamiza kutoka katika nchi mnayoimiliki. Yahuwa atawapiga kwa mafua, homa na kuvimba, na homa kali kali, kwa upanga na kwa kuchoma na kwa koga. Watawafuata mpaka mtakapoangamia, na mbingu zenu zilizo juu ya vichwa vyenu zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yenu itakuwa chuma. Yahuwa atabadilisha mvua ya nchi zenu kuwa unga na vumbi. Kutoka mbinguni itawashukia juu zenu mpaka mtakapoangamizwa. Yahuwa atawafanya mshindwe mbele za adui zenu. Mtatoka kwa njia moja dhidi yao na kukimbia njia saba mbele yao, na mtakuwa wasumbufu kwa falme zote za dunia. Mizoga yenu itakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wa nchi, wala hakuna mtu atakayewatisha. Yahuwa atawapiga kwa majipu ya Misri, kwa uvimbe, kwa upele na kwa kuwasha ambavyo humwezi kuponywa. Yahuwa atawapiga kwa wazimu na upofu na kuchanganyikiwa kwa moyo. Nanyi mtapapasa mchana kama kipofu anavyopapasa gizani. Hamtafanikiwa katika njia zenu, mtakandamizwa tu na kuporwa daima, na hakuna mtu atakayewaokoa. Mtamposa mke, lakini mwanamume mwingine atalala naye. Mtajenga nyumba, lakini hamtakaa ndani yake. Mtapanda shamba la mizabibu, lakini hamtakusanya zabibu zake. Ng'ombe wenu watachinjwa mbele ya macho yenu, lakini hamtakula matunda yake. Punda wenu ataondolewa kwa nguvu kutoka mbele yenu, na hatarudishwa kwenu. Kondoo wenu watapewa adui zenu, wala hamtakuwa na mtu wa kuwaokoa. Wana wenu na binti zenu watapewa watu wengine, na macho yenu yatatazama na kushindwa kwa kuwatamani siku nzima, wala hakutakuwa na nguvu mkononi mwenu.
Taifa ambalo hamlijui litakula matunda ya nchi yenu na mazao ya kazi yenu, na mtakandamizwa tu na kupondwa daima. Ndivyo mtakavyoingiwa na wazimu kwa sababu ya macho yenu yanayoona. Yahuwa atawapiga magotini na miguuni kwa majipu makali yasiyopona, kutoka wayo wa miguu zenu hadi utosi wa vichwa vyenu. Yahuwa atawapeleka nyinyi na mfalme mtakayemweka juu yenu katika taifa ambalo nyinyi wala baba zenu hamkulijua, nanyi huko mtatumikia miungu mingine ya miti na mawe, nanyi mtakuwa wa kushangaza, methali na dharau kati ya mataifa yote huko Yahuwa atakapowapeleka. Mtabeba mbegu nyingi shambani, lakini mtakusanya kidogo, kwa maana nzige ataikula. Mtapanda mashamba ya mizabibu na kuitunza, lakini hamtakunywa divai wala kukusanya zabibu, kwa maana mdudu atakula. Mtakuwa na miti ya mizeituni katika eneo lenu lote, lakini hamtajipaka mafuta hayo, kwa maana mizeituni yenu itapungua. Mtazaa wana na binti, lakini hawatakuwa wenu, kwa maana wataenda utumwani. Nzige watakula miti zenu zote na mazao ya nchi zenu. Mgeni aliye kati yenu atainuka juu zaidi na juu yenu, na mtashuka chini na chini. Atawakopesha, lakini hamtamkopesha. Yeye atakuwa kichwa, nanyi mtakuwa mkia. Zaidi ya hayo, laana hizi zote zitawajia, zitawafuata na kuwapata hata mwangamizwe, kwa sababu hamkuitii sauti ya Yahuwa Mwenyezi wenu, kushika amri zake na sheria zake alizowaamuru. Nazo zitakuwa juu yenu kama ishara na ajabu, na juu ya wazao wenu milele, kwa sababu hamkumtumikia Yahuwa wenu kwa furaha na furaha ya moyo, kwa ajili ya wingi wa vitu vyote. Kwa hiyo mtawatumikia adui zenu ambao Yahuwa atawatuma dhidi yenu kwa njaa, kiu, uchi na uhitaji wa kila kitu. Ataweka nira ya chuma shingoni mwenu mpaka atakapowaangamiza. Yahuwa ataleta taifa dhidi yenu kutoka mbali, kutoka mwisho wa dunia, kama tai arukaye kwa kasi, taifa ambalo lugha yake hamtaielewa, taifa lenye uso mkali, ambalo haliwajali wazee wala haliwapendi vijana. Nao watakula mazao ya mifugo wenu na mazao ya nchi yenu mpaka mtakapoangamizwa. Hawatawaachia nafaka wala divai mpya wala mafuta wala kuongezeka kwa ng'ombe wenu au watoto wa mifugo wenu mpaka watakapowaangamiza. Watawazingira katika malango yenu yote mpaka kuta zenu ndefu na zenye ngome mnazotumaini zishuke katika nchi yenu yote. Nao watawahusuru katika malango yenu yote katika nchi yenu yote ambayo Yahuwa Mwenyezi wenu amewapa. Mtakula matunda ya miili yenu wenyewe, nyama ya wana wenu na binti zenu ambao Yahuwa Mwenyezi wenu amewapa. Katika kuzingirwa na dhiki ya kukata tamaa ambayo adui yenu watawasumbua, mtu mwenye hisia na aliyesafishwa sana kati yenu atakuwa na uadui kwa ndugu yake, kwa mke wa kifua chake na kwa watoto wake wengine ambao anawaacha nyuma, ili asitoe yoyote kati yao nyama ya watoto wake ambao atakula, kwa sababu hana chochote kilichobaki katika kuzingirwa na shida ya kukata tamaa ambayo adui yenu atawasumbua katika malango yenu yote. Mwanamke mpole na maridadi kati yenu ambaye hatathubutu kuweka wayo wa mguu wake chini kwa sababu ya unyoti wake na unyeti, atakataa mume wa kifua chake, na kwa mtoto wake na binti yake kondo la nyuma ambalo hutoka kati ya miguu yake na watoto wake anaowazaa, kwa maana atawakula kwa siri kwa kukosa kila kitu katika kuzingirwa na shida ya kukata tamaa ambayo adui yenu atawasumbua katika malango yenu yote. Kama hamtayashika kwa uangalifu maneno yote ya sheria hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, ili mpate kuliogopa jina hili tukufu na la kutisha, Yahuwa Mwenyezi wenu, ndipo Yahuwa atawaletea nyinyi na wazao wenu mapigo ya ajabu, mapigo makubwa na ya kudumu, na magonjwa mazito na ya kudumu. Zaidi ya hayo, atawarudishia magonjwa yote ya Misri ambayo mlikuwa mkiogopa, nayo yatawashikamana. Pia kila ugonjwa na kila pigo ambalo halikuandikwa katika kitabu hiki cha Torati, Yahuwa atakuletea hata utakapoangamia. Mtaachwa wachache kwa idadi, ilhali mlikuwa kama nyota za mbinguni kwa wingi, kwa sababu hamtatii sauti ya Yahuwa Mwenyezi wenu. Na itakuwa kama vile Yahuwa alivyofurahi juu yenu kuwatendea mema na kuwazidisha, vivyo hivyo Yahuwa atafurahi juu yenu kuwaangamiza na kuwaangamiza, nanyi mtanyakuliwa kutoka katika nchi mnayoingia kuimiliki.
Ndipo Yahuwa atawatawanya kati ya mataifa yote, kutoka ncha moja ya dunia hadi ncha nyingine, na huko mtatumikia miungu mingine ambayo nyinyi wala baba zenu hamkuijua, miungu ya miti na mawe. Na kati ya mataifa hayo hamtapata utulivu, wala nyayo za miguu yenu hazitakuwa na mahali pa kupumzika. Lakini huko Yahuwa atawawapa moyo unaotetemeka, macho yenye kuzimia na maumivu ya nafsi. Maisha yenu yatakuwa na shaka mbele zenu, mtaogopa mchana na usiku, na hamtakuwa na uhakika wa kuishi. Asubuhi mtasema, loo, ilikuwa jioni. Na jioni mtasema, loo, ilikuwa asubuhi, kwa sababu ya hofu inayotisha mioyo yenu, na kwa sababu ya maono ambayo macho yenu yanaona. Na Yahuwa atawarudisha Misri kwa meli, kwa njia ambayo niliwaambia hamtaiona tena. Na huko mtauzwa kwa adui zenu kama watumwa wa kiume na wa kike, lakini hakuna mtu atakayewanunua. Kama mnajua historia katika maandiko, mnajua kwamba Israeli hawakutii amri zake. Kwa hivyo swali ambalo lazima mjiulize ni, ikiwa laana hizi zitakuwa ishara kwa wazao wa Israeli milele, ni kundi gani la watu ambalo laana hizi zinalingana zaidi? Mchukue katika maombi na mfuate Yahuwa. Haleluya Yahuwa. Msifuni Yahuwa. Ninawapenda nyote.